Aliyekuwa mwenyekiti wa tume iliyobanduliwa ECK Samuel Mutua Kivuitu alizikwa hapo jana katika eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos. Viongozi waliohudhuria mazishi hayo walimtaja Kivuitu kama msomi na aliyewahamasisha wengi wakati wa uhai wake. Kivuitu aliwahi kusimamia uchaguzi wa mwaka 1997, mwaka 2002 na ule mwaka 2007. Huku tume huru ya IEBC kimtawaza rais mteule Uhuru Kenyatta katika kijiji cha Mayuni, eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos. Ilikuwa ni sadfa, kwani wenyeji wa eneo hilo waliandaa mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi iliyobanduliwa ECK Samuel Kivuitu, ambaye alifariki katika hospitali ya MP Shah baada ya kuugua na saratani ya koo kwa muda. Familia, marafiki na viongozi mashuhuri walifika ili kumpa mkono wa buriani mwenda zake Samuel Kivuitu, akiwemo makamu wa rais anayeondoka Kalonzo Musyoka. Jaji Mkuu Willy Mutunga na viongozi wengine walimkumbuka marehemu kwa kazi nzuri aliyofanya na kumtaja kuwa shujaa wa nchi hii. When I went to the University of Dar es Salaam and John was 1 year ahead of me, there were photographs of the very first class in the University of Dar es Salaam, the Faculty of Law, and there were 12 people, the four Kenyans, and of the four Kenyans there was Amukamba, and being Amukamba, of course, I readily saw the name of Samuel Mutua Kivuitu. His brilliance, his humility, his sense of wisdom, very witty. Those who interacted with Samuel Kivuitu remember his jokes. An amazing Kenyan. Waliohutubu walimtunukia sifa kelekele marehemu Kivuitu kufikia upeo wa kumtetea dhidi ya lawama ambazo zimekuwa zikimwandama tangu mwaka wa 2007. When elections go wrong, we always find a scapegoat to blame. And I think Sam was found to be a convenient scapegoat. Marehemu alikuwa mtu mwenye integrity ambao mpaka wa leo ni vigumu sana kuona mtu kama yeye. Contributed a lot to the legal profession. He has trained many of the legal professionals around. Ninapomtukuza Mungu, ninapata namba wazo. Kivuitu aliyezaliwa mwaka wa 1939 amewaacha nyuma mke Priscilla Ndululu na watoto wanane. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.